Baba mtakatifu na Mungu wetu, asante Bwana kwa wema wako. Tunakuja mbele zako tena kwa ajili ya kujifunza neno hili takatifu. Ninaomba Mungu wetu, Roho wako Mtakatifu atuongoze. Tusije tukaenda kwa akili zetu, lakini naomba tuongozwe na Roho wako msikilizaji pamoja na mimi. Katika jina la Yesu, amina. Ya leo, ndugu mtazamaji na msikilizaji, nitakuwa na somo hili ambalo liko bado tuko katika kitabu cha Ufunuo. Huu ni unabii. Kitabu cha Ufunuo ni unabii ambao unafunua sana unafunua kitabu cha Danieli na kifunua na kukielezea wazi, alafu vile inafunua kitabu cha Mwanzo. Huwezi ukakielewa kitabu cha Ufunuo kama hujasoma kitabu cha Mwanzo vizuri. Mambo yaliyoko kwenye kitabu cha Mwanzo yako katika kitabu cha Ufunuo. Utakuta lile paradiso ambalo lilikuwepo kule katika kitabu cha Mwanzo, kwenye kitabu cha Ufunuo lipo. Utakuta yule mzao aliyekuwepo katika kitabu cha Mwanzo 3 fungu la 15 yuko katika kitabu cha Ufunuo 12. Mwanamke yule aliyekuwepo kule kwenye kitabu cha Mwanzo 3 fungu la 15 yuko kwenye kitabu cha Ufunuo. Utampata kwenye kitabu cha Ufunuo. Mifano iliyoko kwenye kitabu kile cha Mwanzo ya Sodoma na Gomora, malaika watatu wanaenda kuchoma Sodoma na Gomora, unapata katika kitabu cha Ufunuo. Yesu anapotaka kuja, malaika watatu wanakuja kuonya ulimwengu. Unakuta kule Ibrahimu yule anapoambiwa toka katika Uru ya Wakalidayo katika kuabudu sanamu, unapata katika kitabu cha Ufunuo 18 fungu la 4, naambiwa tokeni kwake enyi watu wangu, msiabudu ile sanamu. Yaani kuna mfanano huo. Kwa hiyo leo tunapata onyo, ujumbe wa malaika wa pili katika kitabu cha Ufunuo 14. Kitabu cha Ufunuo ambapo kuna malaika wale watatu. Tumeshajifunza malaika wa kwanza aliyekuwa na injili ya milele, ambaye anawahubiri duniani kote kwa kila taifa, kabila, lugha na jamaa, na anasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Yaani inakuwa ni onyo la kurudisha ulimwengu katika ibada ya Mungu. Sasa malaika huyu wa pili ambaye tunajifunza leo, ujumbe wa malaika wa pili, hii sasa inasema nini? Kwenye kila neno muhimu, huu ujumbe unasema nini? Katika Ufunuo 14 fungu la 8, malaika huyu wa pili anasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata baada ya yule wa kwanza, akisema, umeanguka. Tena anasisitizia, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Nani huyo? Yaani uasherati wake nani? Kwa hiyo muasherati lazima ukute kwamba kuna mtu alikuwa na bwana wake. Na uasherati unaposema kwenye Biblia huku unachukuliwa sana kwa wanawake walioacha waume zao wakaanza mambo ya ukahaba. Kanisa lina bwana wake ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kanisa likimwacha Yesu linaitwa kahaba. Linaenda kufanya uasherati. Biblia ndivyo inavyosema katika unabii. Inafanya uasherati. Sasa hapa Biblia inatuambia kwamba umeanguka huo Babeli, mji huo ni mji huo, lakini ni mji wakati huo ni kahaba ambao umenywesha mataifa. Yaani umeeneza katika mataifa na makabila, umeeneza mafundisho ya uongo. Ndio inayoitwa mvinyo. Kwenye Biblia ukikuta mvinyo inatajwa kiunabii, ni mafundisho ya uongo yanayowalewesha watu,
ili wasielewe mafundisho ya kweli. Mara unakuta sehemu fulani wanasema kwamba ameenda kwenye nyumba ya milele. Mara mwingine anasema kwamba sisi tulimpenda zaidi, Mungu kampenda zaidi. Haya yote yanayosemwa haya, mimi siyaoni katika Biblia, siyaoni katika Biblia humu ndani. Yaani yanakuja ni mambo ya mengi sasa hivi yanakuja. Ukija kwenye upande wa nyimbo, kuna miziki mingi inachezwa. Yaani yote hiyo ni mvinyo hiyo ambayo watu wananyweshwa. Wanacheza, yani wakienda madhabahuni wanacheza mpaka wanatosheka. Kwenye mitandao sasa hivi kuna kila aina ya mafundisho yapo, hayapo kwenye Biblia mengine. Ukimwambia nifundishe, niambie umetoa kwenye Injili gani? Kitabu cha Injili nani kimesema hicho? Mara yani naambiwa kwamba shetani sijui anasema amevaa raizoni, amevaa sijui namna gani. Yani ni mambo ambayo mara nyingine hayapo. Kwa hiyo mara nyingine sasa anakwenda anasema kabisa kwamba itakapotokea namna hiyo itakuta Ufunuo 18. Ufunuo 18 atasema, baada ya kusema kwamba umeanguka, Ufunuo 18 anasemaje? Ufunuo 18 fungu la 4 anasema, kisha nikasikia sauti nyingine. Lakini ili tuweze kuifahamu, hebu tuanzie Ufunuo 18 hiyo fungu la kwanza. Anasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa na utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. 3, kwa kuwa mataifa yote yamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye. Yaani huyu sasa Babeli, huu mji Babeli utakuwa na wawakilishi kwenye kila nchi, kwa sababu anasema na wafalme wamezini naye. Ni wafalme, lazima ataenda kwenye kila nchi, atapita kupeleka mafundisho, atapeleka mafundisho. Ataingia kwenye mambo ya utandawazi, atafundisha. Ataanza kwenye mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, atafundisha. Atakuja kwenye mambo ya kuhubiri amani, atafundisha. Lakini ndani yake hatafata Biblia. Kwa hiyo wamezini naye. Fungu hilo la 3 anasema, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Lakini fungu la 4 ambalo ndio nalilenga linasema kwamba, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema. Inasemaje? Inasema, tokeni kwake enyi watu wangu, tokeni kwake enyi watu wangu. Kumbe hata kwake huyo kahaba, huyo mwanamke, huyo Babeli, hiyo kumbe kuna watu wa Mungu huko, lakini wanaitwa kwanza ili waweze kuwa kundi moja, wanaambiwa tokeni kwake. Kwa hiyo tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Kwa hiyo mvinyo anayoipeleka ni dhambi, ni maasi kinyume cha Mungu. Kwa hiyo Babeli huyu anayesemwa, huyu Babeli huyu ni kahaba, ni mji aletaye machukizo, analeta machukizo. Hebu tusome Ufunuo 17. Ufunuo 17 analeta machukizo. Fungu la 4 anasema, fungu la 4 Ufunuo 17 la 4 na la 5, ili tuweze kuona kwamba hivi kumbe Babeli ni kahaba na ni mji vile vile, lakini unaoleta machukizo, yani mvinyo, yani mafundisho ambayo yako nje na Biblia. Kwa hiyo Ufunuo 17 fungu la 4 anasema, na malaika na mwanamke yule, yani ungeweza kusema na kanisa lile, kwa sababu mwanamke kwenye Biblia ni kanisa. Mwanamke kwenye Biblia, kwenye unabii ni kanisa. Kwa hiyo na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo za rangi ya zambarau na nyekundu,
amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa machukizo na machafu ya uasherati wake. Fungu la 6 la 5, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la asiri. Hilo neno la asiri lipigie mstari. Huyo mwanamke hataonekana vizuri, atakuwa anajificha, kwa sababu kule nyuma imeonekana huyu mwanamke amebebwa, yuko juu ya mnyama, na juu ya mnyama ni ufalme, yuko juu ya mnyama. Hebu fungu la 3 hilo, hebu turudi fungu la 3 uone kwamba kwa nini hilo jina ni la asiri. Angalia fungu la 3, anasema fungu la 3, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke. Unaweza ukasema nikaona kanisa. Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama. Ina maana ameketi juu ya ufalme. Yaani ni kama jinsi ilivyokuwa zamani, jinsi ambavyo Rumi ya zamani iliingiza ndani kanisa, likakaa juu ya Rumi, likawa linaendesha shughuli zake kwa mgongo wa ufalme wa Rumi, ikawa inatumia majeshi ya Rumi, ikawa inatumia fedha za Rumi, ikawa inatumia dola ya Rumi, ikawa inatesa watakatifu kwa kutumia nguvu za Rumi. Kanisa na lenyewe likaitwa Roma na lenyewe. Kwa hiyo hapa naye tunamwona huyu mwanamke ambaye ni kanisa, naye atatumia nchi, atatumia state. Ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Kwa hiyo fungu la 4 la 5 linatuonyesha kwamba huyu mwanamke ana jina la asili. Wakati atakapokuwa ameketi juu ya ufalme na juu ya nchi, atakuwa na jina la asili, amejificha. Ile nchi ambayo atakuwa ameketi juu yake itakuwa inatoa matamko, kumbe inatamka kanisa, kumbe kanisa linatamka. Ndio maana anasema ana jina la asili, na jina la asili hilo limeandikwa nini? Babeli mkuu. Babeli maana yake ni machafuko. Babeli ni machafuko. Tukienda kule Babeli ya zamani, ile ambayo iko katika Mwanzo, Mungu alienda akachafua, akawachafulia lugha, na ile sehemu ikaitwa Babeli. Kwa hiyo inaitwa Babeli mkuu. Babeli machafuko, yaani ndani yake ndani yake kuna ibada za sanamu, kuna ibada za mashetani, kuna ibada, kila moja na ibada za kwake, na ndio maana inaitwa Babeli mkuu. Kwa nini inaitwa Babeli mkuu? Kwa sababu huyu Babeli mkuu au huyu mwanamke ni kahaba, ana mabinti zake wanaomfuata. Anasema huyu Babeli mama wa makahaba na machukizo ya nchi, Fungu la 18 ili uweze kujua kwamba ni mji vile vile. Na yule mwanamke, fungu la 18, 17, fungu la 18, na yule mwanamke uliyemwona. Sikiliza vizuri hapa, msikilizaji wangu, sikiliza vizuri hapa. Ninasoma Biblia, sio maneno yangu hata kidogo. Yule mwanamke uliyemwona ni mji mkubwa wenye ufalme. Kumbe yule mwanamke wenyewe ni kitu cha ajabu sana hiki. Yaani unabii haukosei. Yule mwanamke ni kanisa, halafu ni mji. Sasa duniani unaweza ukapata wapi ni kanisa halafu ni mji? Biblia ndivyo inavyosema. Yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Yaani hilo kanisa uliloliona ni mji, halafu lina mabalozi, lina ufalme juu ya mfalme. Yaani ni kanisa lipi lenye mabalozi, lenye ufalme juu ya mfalme, lenye kuwakilishwa katika kila nchi? Ni lipi hilo? Kwa hiyo huo mji vile vile, ili uweze kufahamu, sina haja hata, yaani hapa mtu mwenye akili, ndio maana hapa inasema wenye akili tu ndio atakaofahamu. Huo mji unakaa
kwenye vilima 7, sisemi uongo, ngoja nisiseme ya kwangu. Unakaa kwenye vilima 7, twende kwenye fungu la 9. Ufunuo 17 fungu la 9. Ufunuo 17 fungu la 9 nasema hivi: hapo ndipo penye akili zenye hekima. Yaani kutambua haya nayo yasema mpaka uwe na akili timamu, uwe na hekima, kwa sababu ni rahisi kutambua. Hamna haja hata ya kukwambia kwamba mtu umenitukana au umenidhalilisha. Ni Biblia yenyewe. Mtu mwenye akili tayari anafahamu. Kwa hiyo fungu la 9 nasema hapo ndipo penye akili zenye hekima. Anasemaje? Vile vichwa 7 ambavyo yule mwanamke amekaa juu yake. Yaani mwanamke amekaa juu ya ufalme, juu ya state, juu ya nchi, ambayo nchi hiyo ina vichwa 7. Vile vichwa 7 ni milima 7 anayokalia huyo mwanamke. Hilo ni fungu la 9. Sasa nakupa assignment. Nenda ukagoogle we upate jibu, kwa sababu umesema kwamba hapa ndipo penye akili zenye hekima, na wewe una akili, hamna haja ya ugomvi, ili uweze kumjua huyo mwanamke na huo mji wa Babeli, ambao huo mji ndio kanisa, ambaye huyo ana mabalozi kila nchi. Ni nani? Nenda kagugo 7 hills, vilima 7. Nani anakaa katika vilima 7? Ukikuta jibu utalipata, limeandikwa bayana, yaani liko dhahiri kabisa. Kwa hiyo nimekuunganishia Biblia, nimekuunganishia na Google Engine, na yenyewe ikuambie, ikudadavulie uweze kuona ni kitu gani hicho. Kwa hiyo neno kweli wa Mungu, matokeo ya kukataa ukweli wa Mungu. Na kwa kweli roho ya unabii ambayo kanisa la Mungu linaongozwa nayo inasisitiza kwamba ushawishi wa kidini wa Babeli umesababisha mataifa katika utumwa, ukaenda katika utumwa wa kiroho, ukaingia katika utumwa wa kiroho. Kwa hiyo roho ya unabii inasisitiza kwamba mvinyo wa Babeli ni divai ya makosa, huwalewesha mataifa na kuwaongoza katika uasi dhidi ya Mungu na kuwasababisha watu wasisome Biblia. Yaani watu hawasisitiziwi kusoma neno la Mungu, wanaweza wakasisitiziwa kwenda kupata hisia, mihemuko ya kucheza, au mara nyingine wakakatazwa kusoma neno la Mungu likasoma na mtu mmoja, badala ya mtu kujilisha mwenyewe, ale ashibe, awe tayari kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo. Kuna makanisa ambayo wakati wa nyuma walikataza kwamba kushika Biblia, ukishika Biblia kwa kweli unalaaniwa. Ingawa sasa hivi kwa kweli kuna mwamko kidogo, watu wamepanuka, akili zimepanuka, wanaweza wakajisomea Biblia wenyewe, lakini zamani walikatazwa. Hapa mjumbe wa Mungu anaeleza kuwa wito huu ni matumizi ya vitendo ya ujumbe wa malaika wa pili. Mara tu Babeli inapotambuliwa kuwa imeanguka, watu wa Mungu lazima wajitenge na mafundisho yake ya uongo na ushawishi wake potofu. Lazima wajitenge. Ndio maana wanaambiwa katika Ufunuo 18 fungu la 4, tokeni kwake enyi watu wangu, tokeni kwake enyi watu wangu, musishiriki dhambi zake, musishiriki dhambi zake. Onyo hili, onyo la kutoka kwake ni wito wa kujitenga na mafundisho ya uongo, uasi, kusimama bila maelewano kwa amri za Mungu. Hakuna compromise, hakuna maridhiano. Amri za Mungu hazina maridhiano, lazima zifuatwe kama zilivyo. Hakuna maridhiano kwenye amri za Mungu. The Great Controversy, ukurasa 389. Hii ni kazi ya ujumbe wa malaika wa pili, kufichua Babeli na kuwaita watu wa Mungu waiache Shuhuda za Kanisa, gombo la 6 inaeleza ukurasa wa 18. Yaani kwa kifupi Ufunuo 14 fungu la 6 inatangaza kuanguka kwa Babeli. Onyo kwa watu wa Mungu, waangalie wasije wakakumbwa
na hiyo mvinyo ya ghadhabu ya na mvinyo ya yule kahaba wakukumbwa nao. Lakini Ufunuo 18 fungu la 4 natoa wito wa haraka wa kuchukua hatua kujitenga na dhambi za Babeli ili kuepuka uharibifu wake. Na mwisho anasema kwamba mjumbe wa Mungu anasema kwamba anafundisha ni pande mbili za ujumbe mmoja. Ni tangazo la onyo, lakini vile vile ni tangazo la matumizi ya utii. Kwa hiyo naambiwa utoke, halafu uwe mtiifu kwenye sheria za Mungu, kwenye amri za Mungu. Ukitoka kule, angalia maagizo ya Mungu yanakuambia nini. Na ndiyo maana kahaba yeye ana jina la asili limeandikwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba, ambaye amejaa machukizo na makufuru. Na makufuru yapo yanaonekana. Anaweza yeye mwenyewe akajifananisha sawa na Mungu. Anaweza yeye mwenyewe wakaja watu akawaambia ulimwengu, njoni mimi nitawasamehe dhambi. Anaweza yeye mwenyewe akajitaja kwamba yeye ni Baba mtaka. Jina la Baba ni la Baba wa mbinguni. Baba wa kiroho ni mmoja tu, Baba yule wa mbinguni. Lakini hapa duniani atatokea watu wataitwa baba. Biblia imekataa usimwite mtu baba hapa duniani. Usije ukamwita baba. Baba wa kiroho, kama ni baba wa kimwili sawa, tunaita baba wa kimwili sawa, lakini baba wa kiroho ni mmoja tu, ni baba yetu Mungu aliye mbinguni. Ukimwita baba wa kiroho hapa, yaani huyo ndio maana inapelekea kusema kwamba anaweza akakusamehe dhambi, anaweza akakuumba, anaweza akafanya chochote kitu ambacho ndio maana anasema amevaa katika paji la uso wake makufuru. Makufuru ni kukufuru, huko ni kukufuru, huko ni kukufuru. Pendwa msikilizaji, hebu jihoji leo, ni wapi ambapo mafundisho yako yamepotoka ulioyafahamu? Hapa ninakusihi kwa sauti ya upole tu, ili kwamba ukalifate neno la Mungu, ukalione ni wapi umeliacha neno la Mungu, ili umrudie muumbaji wako, umrudie Mungu Baba, umrudie Mwokozi wetu Yesu Kristo, anayetuwezesha kutembea katika sheria na amri zake, anayetuwezesha kuwa watiifu, kuwa watii, kufanana naye, kuwa na sura yake. Na kama ni hivyo, hebu basi na wewe jihoji hivi leo, uwe na tafakari ya kuweza kuwa na jambo hilo la kumfuata Kristo ili uweze kutoka kwake. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu, amena.